ukiachilia mbali sura niliyokuwa nayo hivi na hapa sasa hivi nimeanza kutengema tengema kidogo kwa sababu nimekuja da kipindi niko mkoani huko asubuhi nikiamkia majarubani kukutana na mimi mimi nilikuwa natumia kunyamazishia watoto nyumbani wakilia tu dada yangu anakuja anambia kaka kana huyu mtoto kwa sababu alikuwa nikimsogelea anambia ukilia anko atakumeza afu namfanyia kwa hiyo ilikuwa sura yangu pia ilikuwa na faida nyumbani mojawapo kunyamazishia watoto.